Hapa mambo yaliyotokea kwa Skatek na yatakayotokea kwa Kalynda, kwa Kalynda e-commerce. I'm 100% sure watu wa Kalynda watatapeliwa. Na kuna watu ambao wanapiga hela saizi. Yes jamani. Guys, mimi nasema katika video nyingi sana naelezea watu. Hizi Ponzi scheme sio kwamba watu watengenezi hela, wanatengeneza. Lakini wanaotengeneza hela ni wachache kuliko wale watakokuja kupoteza. Kwa sababu Ponzi scheme yoyote, watu wa chini, wale watu wa mwisho ndio wao wanapata hasara kuliko wale watu waliowahi kuingia. Na haujui itakuja kufa lini. Hiyo ndio tatizo kubwa. Haujui, yani you never know. Kama nilivyowaambia watu wa Skatek kwamba mtakuja kulia, na watu wa Kalynda, I am telling you the same. Haya, hapa kulikuwa na conversation ambayo inaendelea kuhusiana na yaliyotokea. Kwa hiyo kuna huyu jamaa hapa akawa anaelezea kwamba inakuaje kuhusiana na haya mambo, kwamba sijai investi katika issue za mkato kama hizo dingi. Na ukisema mimi ni kwamba kampuni haziko shimoni, ziko hadharani, serikali inaziona. Kwa hiyo serikali inabariki utapeli, au serikali haina intelligence za kuona vitu kama hivi au guys, kwa wale wote ambao hawaelewi kuhusiana na uwekezaji, wote ambao wanakurupuka, wote ambao wana tamaa ya kupata hela za haraka haraka, ambao wanatumia excuse ya kwamba sisi maisha yetu magumu, kwa hiyo tunataka hela ya haraka haraka. Yes, that's okay. Lakini kumbuka, 90% lazima ule za uso. Kwa hiyo kitakachotokea kwamba unajipa moyo eti serikali inaitambua, imesajiliwa BRELA, alafu watu wengine wanasema eti sijui wametengeneza. Hakuna, wanasajiliwa kabisa. Kwa sababu wanajua wanafanya kitu ambacho sio na kinyume ya sheria. Wanachofanya wanaenda kupata usajili kabisa. Kila sehemu wana leseni za kufanyia biashara. Zipo za halali kabisa. Kinachotokea ni kwamba serikali na mambo yako mengi sana ya kufanya guys. Serikali ni watu, wanaoendesha serikali ni watu kama sisi. Na wao wana interest zao. Mpaka ije kukuangalia wewe. Mpaka ije kukuangalia wewe, sio leo. Ngoja nikwambieni kitu kimoja. Angalieni watu waliotapeliwa na Mr. Kuku kipindi kile. Walipata hela zao? Hawakupata. Ambao walipata hela ni wale wa Zanzibar tu. Tena hata ile serikali ya Zanzibar iliingia hasara kwa sababu ililipa hela ambazo zingine wale jamaa walikuwa hawana. Kwa hiyo ikabidi serikali yenyewe iingie hasara kuwalipa wananchi wao ili ionekane serikali inawatetea wananchi wake. Lakini huku kwetu sisi serikali haikuweza kunani huo upumbavu. Haiwezi kufanya huo upumbavu. Ikachukua zile hela zote ikataifisha. Unadhani Mr. Kuku alikuwa na hela hizo tu kwenye akaunti zake? Alichukua mabilioni mengine alienda kuyaficha nje. Kwa hiyo alipata hasara nani wewe? Angalia sheria. Mr. Kuku ilifanyaje? Alifungwa kifungo cha miaka 2 au faini ya milioni 5. What the hell? Hivi guys, mtu nyinyi mmepoteza mamilioni, mwenzenu anapewa kifungo cha miaka 2 au faini ya milioni 5. Maana sheria ilivyokuwa maana sheria zilivyokuwa dhaifu. Kwa hiyo watu hawezi kuacha kufanya hivyo vitu. Watakutapeli wewe, watachukua mahela wataenda kuyaficha kwenye akaunti zingine za ndugu zao, wataenda kuficha akaunti za nje, wataenda kufungwa miaka 2, hawatapigwa faini ya milioni 5. Milioni 5 atashindwa kulipa. Si amelipa milioni 5, karudi tena, kaanzisha utapeli tena, kawapiga tena watu wengine. Watu wamepigwa hawezi kwenda kusema sehemu yoyote, wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii. In spite of mimi mwenyewe niliwaambia wasiweke, lakini still wakaweka, wakapigwa tena. Kwa hiyo nyinyi mnaoingia kwenye haya makampuni, tena hao watu wengine hawajulikani waanzilishi kina nani, wanakuja kuchukuliwa tu watu wajinga wanawekwa pale, wanakuwa kama ndo sura ya kampuni. Yaani mnapigwa nyinyi, wanapigwa hao maadmini wenu, wanapigwa hadi wale wote wanaoshika mabango mjini. Mnapigwa wote. Hakuna kwa sababu waanzilishi wa hizo kampuni hamuwajui ni nani. Hao wabongo wanaokushawishini nao wenyewe wasakatonge kama nyinyi. Wao wenyewe hawajui chochote kinachoendelea. Skatek mpaka hao maadmini wenyewe kampuni imekula za uso, wao wenyewe hata hawajui. Wanawapa watu tu moyo. Hawajui, watu washapigwa hawajui, wanatiana moyo. Serikali mali imeingilia. Maana guys, kampuni zote zilikuwa zinatapeli zinakuwa yani mbinu ni zile zile za kizamani. People are very stupid. You are very stupid. Wote mnaowekeza Kalynda hamna akili. Wote. Yani haijalishi wewe ni nani kujifanya bright, you are very stupid. Kwa sababu unajua kabisa this is 100% Ponzi scheme. Na mtu asije akasema, mimi sijui, nilikuwa sijui." Hauwezi kujua kivipi wakati unataka hela haraka haraka. Unaona kabisa hii hela ambayo inaingia sio halali. Alafu unasema leo umetapeliwa, unasema huwezi kujua. Kitu kilichokuponza wewe ni greedy. Kwa sababu siku zote kwenye greed index ikiwa kubwa, fear factor inakuwa 0. Greed index ni 99%, fear factor inakuwa 0 mzee.
Unakuwa uogope, wewe unaona tamaa tu ya kupata hela. Hauoni kama mbele kuna shimo. Japokuwa mimi natoa hizi video na waelekeza watu, lakini still watu wanaenda kuwekeza huko kwenye hizi Ponzi scheme. Wewe unadhani kwa sababu gani? Wanawekeza kwenye Ponzi scheme kwa sababu wanaongozwa na tamaa. Kwa ile akili au ile fear, ile hali ya hofu inawatoka kichwani kwao. Kuna baadhi ya watu ndo hapa juzi jana walivyo skate kwa menani wametapiliwa na wao ndo wametoa hela Kalynda, lakini kuna wengine bado wanaamini kwamba zile hela zao zitawatengenezea faida. Guys, you gonna cry like babies. Nishasema mara nyingi sana, Kalynda mnaenda kupigwa kama walivyopigwa skate. Mtabiri wenu ushasema. Yaani mnapigwa kama walivyopigwa skate. Hakuna atakayekuja kuwasaidia. Hakuna serikali itakayokuja kuwasaidia. Kuna nani? Hakuna nani. Chukulia mfano Jatu. Kitu gani kimetokea? Wanadhani bila mheshimiwa Bashe kuingilia kati ile Jatu kuna mtu angelipwa au kuna mtu mmoja angepelekwa hata mahakamani? Hakuna mtu angefuatilia kitu chochote. Bashe mwenyewe ndo kaishikilia bango. Maana yake bila waziri Bashe leo hii watu waliowekeza Jatu wote wangekuwa wanalia. Wangekuwa wanalia redioni, wangekuwa wanalia wapi? Nilishatoa video zingine nasema wanaotengeneza hizi Ponzi scheme wanajua sheria za ambazo zinawabana hawa watu sio kali. Mtu anapigwa faini la milioni 5, hawana ambao atafungwa miaka 2. Hata kama vitaendana kifungo pamoja na faini, still mtu kapiga bilioni 9 unamfunga miaka 2. Akichukua ile eka yake akiweka hata kwenye fixed deposit, akiweka kwenye mabondi huko, ndani miaka 2 akitoka Ismail amezidi kuongezeka. Nani kapata hasara? Amepata hasara wewe ambaye umeenda kuishiriki kwenye Ponzi scheme lake. That's it guys. Huo ndio ukweli. I will tell you the truth. Nitakwambia ukweli, lakini I'm not your financial advisor. Kwa hiyo option zote ni zako wewe. Waliopigwa skatek wameataka wenyewe. Nilishasema sana, watu wakawa wanakuja kunitukana, walionitukana wote wamepigwa. Wote ambao walikuwa wasikiliza wakanani wote wamepigwa. Kwa nyinyi wa Kalynda na subirini, mtakuja kula kipigo chenu muda si mrefu. Yani I promise you gonna cry like babies. Na nyinyi wote mnaojipa eti matumaini kwamba serikali itaingilia kati. Serikali haioni, sijui nini na nini. Jatu PLC ilisajiliwa mpaka kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Hisa zao mpaka leo hazijatolewa japokuwa wana kesi. Wewe jifikirie mpaka leo hii watu wana kesi, kampuni imeonekana kiuni, haina mtaji, haina kitu chochote, lakini hisa bado zipo kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Serikali gani ambayo itakao kutetea wewe ambaye hata kampuni ambayo imesajiliwa ipo kwenye soko la hisa Dar es Salaam imefanya utapeli, hata kwenye soko la hisa Dar es Salaam haijakuwa unlisted? Ndio nakuuliza wewe hapo ambao umewekeza kwenye Kalynda, nani atakusaidia? Kampuni imefanya utapeli, wameichunguza, ameichunguza waziri basi na kamati yake, kaichunguza hizo kamati ambayo ilifanya hiyo kazi siku 7, ikaja kugundua hata huo mtaji wa kampuni na hivyo vitu mashamba sio na nini hawana, hayo pesa walikuwa nao hawana, lakini leo hii kampuni ipo listed kwenye soko la Dar es Salaam. Sasa una list vipi kampuni ambayo haina kitu na soko na hisa bado zinauzwa? Hapo ndo ufikirie kama nani atakuja kukusaidia. Bila Bache wawekezaji wa Jatu mpaka leo wasingepata. Haya, ngoja nikwambie, unadhani wawekezaji wa Jatu watapewa hizo hela zao? Hakuna kitu kitakachotokea. Wale jamaa walishakula, hawana hata shilingi 10. Kwenye akaunti yao zipatikana milioni 340 tu. Watu wanadai karibia bilioni 9, kuna milioni 340. Utampana utamwachana. Serikali unadhani itaingia mfukoni? Serikali yenyewe inatoa tozo kila siku. Hii ingie mfukoni walipe wa watu. Wale jamaa watakamatwa, utashangaa wamefungwa miaka 2 au watapigwa faini ya milioni 5. Basi watalipa milioni 5 wanaenda ulayani. Nani aliyepoteza? Wewe uliotoa hela yako umepoteza. Utalia, haki haijafanyika, wamefungwa miaka 2 au wamefungwa miaka 3 au wamefungwa miaka 5 au wamepigwa faini ya milioni 10. Hawatolipa, watalipa, wataendelea kuwa mtani. Wewe umelia. Kwa hiyo msijipe moyo. Mimi nikuambieni tokeni. Mtu ambaye atakayesikia, that's okay. Good for him. Mtu ambaye wewe unaona wewe you are very genius, you are very creative, umepata sehemu ya kutoboa, that's okay pia. Lakini remember, you gonna cry like babies. Hizi ndo fact ambazo nakupa. Hakuna mtu atakayekuja kusaidia, hakuna serikali itakayekuja kusaidia, hakuna yeyote atakayekuja kusaidia. Kampuni zimeanza toka miaka hiyo. Watu wa DC, watu wa nani, sijui D9, sijui nani, Pama Fund mwaka jana imewaliza wanafunzi wa vioni wengi sana. Haya, kuna hao Mula Empire imewaliza mwaka huu ndo usiseme makampuni karibia 6 wamewapiga watu, IDBet amepiga watu wengi kinoma. Dini nambani usiseme, SMU msema. Wangapi wamekamatwa? Niambieni wangapi waliokamatwa kwa ajili ya watu wametapeliwa? Watu wametapeliwa, hamna mtu aliyekamatwa. Kwa hiyo nyinyi na nyinyi mtatapeliwa,
hakuna mtu atakayekamatwa. Msijipe moyo, msijitie moyo. Serikali wanafanya hivyo ili kukuvuta kwenye mtego my dear. Ile unayopata yes, tamu sana, nyingi sana. Baada ya hapo unafanyaje? Unaenda kukopa. Kama uliweka laki, umepata laki mbili. Umeweka laki, umepata milioni mbili, unaenda kukopa milioni 10 ili upate milioni 50. Have a nice day guys.